Na tunajua ile shida iko kubwa nchi yetu saa hizi ni unemployment ya vijana, si ndio? Nikisema wananchi power, mnasema power. Wananchi power. Power. Wananchi power. Power. Wananchi power. Power. Lazima hiyo kitu ikome. Yeah. Unajua kuna timu mbili hapa Kenya. Kuna timu ya kieleweke na kitangatange. Yeah. Na waongee chochote kuhusu nyinyi. Yeah. Nyinyi ambao mnaumia. Na unaona ndio imefika mahali wanajiandikia barua ya kifo. Mimi nataka kuuawa na unajiandikia wewe mwenyewe. Kwa sababu hakuna kitu kingine. Kama ni katiba kubadilisha katiba. Katiba ibadilishiwe bunge. Manake mwananchi ameumia sana, si ni kweli? Mwananchi ameumia sana sana sana. Tulikuwa kwa uchaguzi juzi, si ndio? Na wabunge kazi yao ni nini? Si ni kutengeneza sheria? Wanjiko anasema katiba ibadilishiwe huko bunge. Ama namna gani? Wakora wamekuwa wengi. Wamefanya mpaka President Uhuru anaonekana kama hafanyi kazi. Hawa kora ni lazima Wanjiku tutadili na wao. Muko tayari kudili na wao? Watu wasicheze tena. Tumetoka. Na ukiona si tumetoka, ndugu zangu, hapana mchezo. Tuta protect president wetu na tuta protect